tulisema kwanza tunataka kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma. Ndio. Na mimi niliwaahidi hivi. Na ndio sababu mulipiga kura. Tuliwaambia mambo ya CBC, mambo ya watoto wetu kusoma, tutainyorosha. Mambo ya CBC tumenyorosha. Walimu 1056 wapya tumeajiri. Na tuko na funding model mpya ambayo itahakikisha kwamba kila mtoto, kwanza wale wanatoka jamii maskini, wanapata scholarship wasome kama watoto wa Wakenya wengine. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, tulikubaliana lazima tushughulike na mambo ya chakula. Ndio tuhakikishe kwamba chakula inapatikana kwa bei nafuu. Ni kweli? Na mimi niliwaeleza ya kwamba ili kusaidia ama kupunguza gharama ya chakula, ni tusaidie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha. Kwa sababu chakula haitoki kwa supermarket. Chakula inatoka shambani. Si ni kweli? Na ndio sababu ile gharama ya mbolea ilikuwa inauzwa shilingi 1700, tumebadilisha bei yake saa hii ni 2500. Na kwa sababu hiyo wakulima wengi wamefanya bidii, na mimi nawashukuru wakulima wa Kenya, ni wazalendo wa ajabu. Mwaka huu tumeongeza mapato ya chakula Kenya kwa 40% zaidi. Na mwaka huu tayari tena tumefanya mpango kamili. Kufikia mwisho wa mwezi huu tutakuwa na magunia 3 million ya mbolea ya msimu huu wa upanzi. Nyinyi mnanielewa? Na mpango yetu ni kuhakikisha kwamba tunapunguza ile gharama ambayo tunatumia kuagiza chakula kutoka nchi zingine. Ile bilioni 500 ambayo tunatumia kuagiza chakula, tunataka kuipunguza by 50% in 5 years and by 100% in 10 years, ili tuzalishe chakula ya kutosha Kenya, tuondoe aibu ya njaa jameni. Nyinyi mnanielewa? Na nazidi kurudia, chakula haiwezi kupatikana ati kwa sababu mtu amevaa sufuria akaweka kwa kichwa. Lazima uende shambani. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nilikubaliana na nyinyi na ndio mlienda mkapiga kura, nikawaambia tuko na vijana wengi mamilioni Kenya hii hawana kazi. Wamesoma, wako na certificate, wako na diploma, wengine na degree, lakini kazi imekosekana. Na kazi haiwezi kupatikana kiholela. Kazi haiwezi kupatikana kwa bahati. Kazi lazima serikali ipange. Ni mpango gani itatuzalishia nafasi ya ajira? Nyinyi mnanielewa? Na ndio nikawaambia mpango ambayo moja wapo ambayo itatupatia nafasi ya ajira ni mpango ya housing. Si ni kweli? Hii mpango ya housing tunataka kuajiri vijana 1 million Kenya wafanye kazi hii. Na tumeweka housing kwa sababu hii housing iko na sehemu kubwa ya kuzalisha ajira. Hapa kwa site nimeuliza mungwana hapa, akaniambia hapa site kuna mawe inatoka kwa kwari. Kuna wale wanafanya kwari, wanatuletea mawe, wanatuletea kokoto, wanafanya kazi huko, kuna transporters wanatuletea, na kuna wale wanafanya kazi hapa site. Ni kweli ama si kweli? Wote hawa wanafanya kazi. Hapa kwa site tuko na chuma. Kuna wale wanafanya kazi kwa factory ya chuma. Kuna wale wanafanya transportation ya chuma. Na kuna wale wako hapa wanafanya kazi na hiyo chuma. Hiyo line yote ni nafasi ya ajira. Hapa kwa site kuna watu wanauza simiti. Kuna simiti inatumika hapa. Kuna wale wanafanya kazi kwa kampuni ya simiti. Kuna wale wanafanya uza simiti huko katikati. Kuna wale wanatuletea transportation ya simiti ifike hapa. Na kuna ile watu wanafanya kazi hapa kutumia hiyo simiti. Ni kweli ama si kweli?
hiyo msururu yote ni watu wanafanya kazi. Tunaelewana? Ili kazi hii iendelee, kuna architect wamejora hii kazi. Kuna quantity surveyors wamefanyia kazi. Kuna masons wako hapa. Kuna plumbers wako hapa. Kuna electricians wako hapa. Kuna carpenters wako hapa. Hawa watu wote kutoka architects, quantity surveyors, engineers, plumbers, carpenters, masons, hawa watu wote wanafanya kazi. Ni kweli ama si kweli? Katika hii site ndogo ya nyumba 200, tuko na watu wanafanya kazi hapa watu 600. Ni kweli ama si kweli? Wale wanafanya kazi kwa hii site, hebu wekeni mkono juu nione. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaambie, kuna watu ambao, na kuna wengine wengi bado hawajapata hiyo kazi, si ndio? Na ndio sababu tunamaliza hii. Tukimaliza hii ndani ya mwaka moja, hii kidiwa estate yote hii mpaka kule kwa masharia eka 50, hiyo watu yote tunawahamisha wanakuja kuishi hapa. Tunaanza sasa kujenga manyumba ingine dunia hiyo yote, na tuajiri Wakenya wengine zaidi. Tunaelewana ama tuelewani? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa kidiwa, si ndio? Sasa kuna watu ati wameenda kotini, wamesema tusimamishe hii muradi. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa kidiwa, hii muradi mnataka isimamishwe ama iendelee? Mnataka isimamishwe ama iendelee? Wale wanasema iendelee, nione kwa mkono. Mimi nataka niwaulize wale wameenda kotini. Kwanza wale wameenda kotini ni mtu wako na nyumba, ni mtu wako na kazi. Ni kweli ama si kweli? Alafu anaenda kotini ati anaenda kusimamisha hii kazi mtu.